wanasiasa na wahusika watakutaka kujiunga katika siasa. Mwenyekiti, nataka kutoa mfano bora na ushahidi wa kutosha mimi mwenyewe vile ambavyo nilitendwa. Na huyu Junet anazungumza, yeye ndio aliuza tiketi yangu. Kama sio Junet, honorable Lali, kama sio Junet, address the speaker. Ngoja. Mwenyekiti, mwenyekiti, kama hakungekuwa, kama hakungekuwa na uwazi, kama hakungekuwa na uwazi, leo singelikuwa mbunge. Order. Kwa sababu nilipewa nafasi. Order, honorable Ali. Honorable Ali, you only address the chair. Stop addressing another member. Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Hii sheria itatumiwa. Naomba mwenyekiti. Hii sheria itatumiwa kugandamiza watu. Hii sheria itatumiwa na watu ambao wanatumia vyama vibaya. Watu ambao itakuwa ni vigumu kuwapata wakati ambapo watu wanataka msaada. Okay, your point is hii made. Sheria mwenyekiti, hii sheria mimi nazungumza nikisema na nikitoa mfano wangu, kwa sababu leo singelikuwa katika hii bunge kama singelifuata njia nyingine ya kutafuta usaidizi. Leo Junet anasema hivyo na kesho yeye ndio atagandamiza watu kwa sababu ana sehemu ndani ya chama. Shukran. You know, honorable members, you know, when this habit of mentioning other people's names, just address the chair, address the speaker. Now the honorable Junet has to exonerate himself. Honorable Junet. Chair, thank you so much. Thank you so much, chair. Chair, you see, this is a house of records. Chair, whatever we say here remains the records of this house unless it is expunged by the chair or the speaker. Madam Chair, I never participated in the nomination of Nyali. Secondly, Madam Chair, ODM was not interested in Muhammad Ali, Madam Chair. He was very corrupt when he was working for KTL. ODM chased him away. They were not interested in him, Chair. All right, honorable members. Now I'm going on to put the question. I'm putting the question, which is that clause 22 be amended as proposed by the Honorable Twitoek. Will as many as of that opinion say aye?